tunafuata nyayo za mzee wetu, na pia tunafuata nyayo za wakubwa zetu ambao ni hao kina Jimmy, kina Kilonga na wengine wote. Tupishane leo kuna nini? Maria kani sangwe za mama zikele kile kwa msema suri leo harusi kweli tunayo. Manu Bias na kundi lake zima pia la Msenangu Band ni msanii ambaye anafanya juhudi ambazo zinaonekana na ameweza kuja kali. Haya rero zizimo tuzidi kupendana, tuzidi kuwa pamoja na tuzidi kufurahia. Tuzidi pia kutazama Raya TV pamoja tufurahie. Umoja wetu, umoja ni nguvu, utengano ni udhaifu. Pamoja muziki wetu tuweze kusonga mbele. Tunafurahia pia kupata kipindi.